Hey, baby mama. Nimeona missed call zako hapo umekuwa kini flash flash hapa. Nilikuwa busy. Unasema aje? Ati hamna chakula? Hamna chakula aje? Goja. Si last week batuwa nimekutumia 350 bob. Hey, sasa imeisha aje hiyo pesa? We wacha ukora, wacha ukora. 350 bob ni pesa enough ya kuwasukuma mwezi mzima. Mtoto akuli chakula mob. In fact, wewe unakula chakula mingi. Yeye anakula tu chakula kidogo. Sasa inaisha aje hiyo pesa? Ati unambai hadi maziwa. Maziwa aje na uko na maziwa? No, we uko na maziwa ya kutosha. Eh, hey, soon as express. Maziwa itoke hata kama basi ni kuweka mahali uweke. Hapana. Wewe unakama unanitumia sasa kama kitega uchumi. Usitumia mtoto wangu kama kitega uchumi kwangu. Hapana. Hiyo pesa it's enough kwa last mwezi mzima. Ati hamna hata tokens. Token aje? Huu mtoto haoni TV. Hata ukimwekea ni kama useless tu. Hapana, no. Hii ni kama ni robbery without violence. Sikia, wewe ukipika chakula, upakue yake ubakishe kidogo, akule, koza hata maliza, bada atakula tena. Basi, siku simeisha, kesho tena hivo. Sasa hii maneno wakunisumbua hapa, kila wakati, nitumie. Mimi kikutumia 350 mwezi kianza, hivo imekutosha, hadi next month. Sawa, acha ni, but mimi nakuongezea tu ya leo. Na kitu kingine afu uko unajua. Kama mtoto angekuwa ananifanana, ungejipanga sana. Uko na bahati na kuhurumia tu je huyo mtoto. Sawa, acha nikutumie 170. Na utumie vizuri hiyo pesa hadi mwisho wa mwezi. Mimi wacha kunisumbua. Mimi nakutumia hiyo pesa utumie vizuri hadi mwisho wa mwezi. Okay, bye. Story mingi mistaki kwaheri. Hai.